Waligani mtazamaji wa One Vision, karibu kwa mara nyingine. Tumempata mwanadada msanii wa muziki wa Bongo Flava Official Gach, kiboko mwenyewe wa kina dada wa mjini. Mambo vipi Official? Poa, sasa kiboko jamani. Mbona una maneno kiboko ya nini? Kiboko wa muonekano. Najua Instagram yako mtu akiingia anashindwa kuelewa binti wa kibongo kweli. Thank you. Unaendeleaje? Niko poa. Kwa salama. Yeah, I'm good. Pole sana. Asante. Yaliyokukuta ni makubwa sana. Kwa dunia ya kawaida mtu anaweza akachukulia ni kawaida, lakini kwa dunia ya mapenzi ni jambo kubwa na ni pigo vile vile. Leo umelalaje? Nimelala vizuri, kama mnavyoona nimeamka niko poa. Gachi jana hujawekwa drip kweli yeye? Hapana, ni vitu tu vya kawaida bwana. Kweli. Unaendeleaje lakini? Niko poa. Kabisa. Yeah. Okay. Ni kweli kwamba jana hujalewa? Hujatumia labda kinywaji chochote ili labda kuweka akili ikae sawa? Hapana, jana sijatumia, la leo kidogo. Kwa nini leo? Jana nilisali nikamwomba Mungu nikamshukuru. Leo nimetumia kidogo kwa sababu nahitaji kuwa sawa na kitu ambacho yani naonaga kinanifanyaga na enjoy na kuwa sawa. Okay. Yeah. Okay, usiku leo ulikuwa mrefu sana kwako au ulikuwa mfupi? Ulikuwa kawaida kama siku zote tu. Yeah. Jana kipindi una posti zile chapisho zako kwenye Instagram, mtu wa kwanza kukupigia simu kuhusu hiyo issue kwamba alivyoanza kuona akakupigia simu labda kukukataza au kukuuliza nini kinaendelea, alikuwa nani? Kuniambia au kunikataza? Yaani sijaelewa. Yaani mtu wa kwanza kukupigia kuhusu hiyo issue kwamba aanze kukuulizia vipi, mbona naona kuna hichi unaandika, kuna nini kinaendelea, alikuwa nani? Obviously lazima your family. My sister. Dada yako? Yeah. Alikuwa kwanza kukupigia? Alinipigia. Akakuuliza? Akaniambia what's going on? Inakuaje hivi vitu vinavyoendelea huko mdogo wangu? Acha bwana na nini, achilia tu mbali. Mungu tu amepanga iwe hivyo, acha. Dada yako alikuwa anakukataza? Yeah. Kwenye ile video ni kama walikuwa wanaficha na fulani hivi. Yami ni kama sijui jamaa ndo alikuwa anajificha au Yami ndo alikuwa anamficha. Wewe kitu ambacho kilikufanya ukajua direct kabla hata hujaona sura ilikuwa nini? Mimi kwanza sikujua. Kwa sababu walifichana, yani sikujua. Yani sio sikujua kwa sababu pia walifichana, ni kwa sababu pia kama nilivyoongea awali nilisikia kwamba ana date na watu wengine wakubwa hapa mjini. So sikufikiria kabisa kama anaweza akawa ni huyo mtu. Kwa hiyo ni rafiki yangu, kuna rafiki yangu mmoja anamjua huyo mtu. So yeye ndo aliniambia, akaniambia mbona kama wewe ni yule mtu wako jamani? Ni yeye. Fuatilia vizuri angalia. Nikambishia, tulibishana. Rafiki yangu pale ndio aliniambia. Nikamwambia hapana, sio kweli. Nikamwambia huyu ana date na watu fulani ndio wanaomfanyia hivyo vitu. Akaniambia hapana, wewe unabaki nyuma shauri yako. Umekaa umezubazubaa. Basi kweli kuingia kufuatilia. Naona hivi inawezekanaje? Kwa sababu ile filter ilinichanganya. Yule mtu sio mweupe, wala sio mweusi. Maji ya kunde. Kwa hiyo ile filter ilinichanganya, sikuwa nimejua haraka. Na unahisi ile filter iliwekwa kwa sababu usijue? Sijui mwenyewe aliweka kwa sababu gani. Mambo ya filter mimi sijui walikuwa na maana gani wao. Lakini kuangalia vizuri nikajua mtu wako lazima umjue tu. Nikawa nimejua kuangalia video ambazo nilikuwa nazo, kuangalia picha zake, nikagundua ni yeye. Baada ya kugundua ni yeye na kuandika yale ambayo uliandika kwenye Instagram, alikupigia simu au Yami alikupigia simu au kuna message zozote ulipokea kutoka kwa mpenzi wako au kwa Yami? Hakunipigia simu. Ila alimtuma rafiki yake, ana rafiki yake alimtuma anipigie. Yeah. Rafiki yake alipokupigia alikuwa na ujumbe gani kutoka kwake? Sikutaka kumsikiliza, nilikata simu. Nilivyojua tu ni rafiki yake nikakata simu. Walitumia namba gani ambayo huna au vipi? Au wewe huna sana namba za mashemeji? Of course ile namba nilikuwa nayo muda mrefu. Kutoka kipindi hicho ndo naanzaga naye mahusiano, lakini nilifutaga. Kwa sababu nilibadilishaga namba kama mara 2. Alafu hii namba nikaja kuirudisha tena. Hii namba yangu ya zamani sana nikaachaga kuitumia.
lakini ndo nikaja nikairudisha, afu ile ya mpya sasa hivi ndo siitumii kabisa. So nilipotezaga hapo. Jana sasa ndo kanipigia, lakini shosti hajanicheki, na mimi sio tu hajanicheki, nimefuta namba, sitaki. Yani mimi ndo ni mtu wa hivyo. Namba ya Yami umefuta? Yeah, nimefuta. Yani mimi ni mtu wa hivyo. Watu wanaonijua wa karibu, ndugu zangu, familia, hata kama ndugu yangu, ukinikosea umeniudhi, nafuta namba, ikiwezekana na kublock. Na kuaga ni mtu wa hivyo. Sipigizani kelele, sifanyi nini, nafuta namba. Kwa hiyo nimefuta namba zao wote wawili. Waendelee tu na maisha yao walioamua kuyachagua. Baadhi ya watu wengine nikaona kwenye comment wanasema kwamba huyu Gachi na Yami wametengeneza kiki. Ni kweli kwamba hichi kinachoendelea kina vinasaba vya kiki ndani yake? Hapana, namna kiki. Na mimi nikashangaa, mbona Gachi sio mtu wa kiki za namna hii? Inaweza kuaje leo ikawa kiki? Namna kiki, sio kiki. Kweli? Yeah, kweli. Ni maumivu kiasi gani mtu anajisikia kama ukichitiwa, na sio kuchitiwa tu, unachitiwa na rafiki yako? It's pain a lot. Yani for sure lazima inaumiza. Lakini sasa mwisho wa siku inabidi ukubali matokeo. Hakuna namna. Huwezi kugeuza usiku kuwa mchana. Huwezi. Mwenye uwezo wao ni Mungu. Kwa hiyo unamwachia tu Mungu. Sitoamini ukisema kwamba jana hujadondosha chozi. Ulilia jana, si ndio? Nilidondosha chozi la kumwachia Mungu. Yeah. Huo ndio kweli. Nilidondosha chozi la kumwachia Mungu. Lakini sio eti ndo nimelia paka basi tu. Pia niliumia. Yeah, inauma, lakini yani kama nilivyokuambia, nilisali, nikamshukuru Mungu. Nilivyomaliza tu kusali, kila kitu kikawa, nikajiona niko sawa. Yeah. Gachi, naamini wewe ni binti mzuri, na kuna watu wengi sana wanatamani kuwa kwenye mahusiano na wewe. Lakini kwa hicho ulichokifanya jana, umeudhihirishia ulimwengu kwamba wewe ni mwanamke ambaye uko loyal. Ukiwa na mwanaume mmoja na kuwa huyo. Unawezaje kuenda urembo wako na mahusiano ya mwanaume mmoja? Inawezekana. Of course kila kitu nilikuwa napata. Yeah, nilikuwa napata kila kitu kwa wakati. So why nihangaike? Na unahisi kwamba huyu bwana alikuwa wa pekee tofauti na wanaume wengine ambao ushakuwa nao? Kwa sababu sasa hivi kumpata mwanaume ambaye anakupa kila kitu kwa wakati sio easy. Au wewe unabahatizo? Wewe mwenyewe uone anavyoposti shosti. Yeah, kwa sababu waliona mbona Gachi anafaidi sana. Kumbe hivi vitu vinawezekana. Ngoja na mimi nijaribu. Ndo kajaribu nafasi yake, na ndo yani ule mtu of course. Sasa na wewe ilikuwaje tena ukaenda kumconnect shosti yako na bwanako na ukaruhusu hadi wabadilishane namba? Ilikuwaje? Sikuruhusu wabadilishane namba. Walibadilishana nikiwa sijui. Tayari too late yani. That time nilikuwa nimeenda washroom. Narudi nakuta watu washa exchange namba. So sikuwa na option yoyote, utafanyaje? Na kesho yake ndo shoga akaniambia kwamba mtu wako kanicheki, kanipa hai. Nikamwambia okay, so mbaya. Ni mtu poa. Na of course sijawahi kumuongeleaga vibaya yule mtu. Japokuwa mara ya kwanza Yami aliniambia kwamba huyu mtu amenicheki. Mara ya pili ndo akaniambia kwamba amemtafuta kwa ajili ya kwenda kufanya show nyumbani kwake. Yes. So alikuwa na issue gani hadi aende kufanya show? Mwaka mpya, kwa ajili tu ya mwaka mpya kuenjoy. Wewe ulikuwepo kwenye hiyo show? Sikuwepo, ndio kitu ambacho kilichofanya tugombane, ndio chanzo sasa. Yeah, nikasema okay, inawezekanaje? Mimi ananisupport, anapenda ninavyofanya muziki wangu. Asiniite akanipa kazi na mimi, maana ni mbali na mapenzi ni ajira, ni kazi. Anaenda kumpa mtu ambaye nimewatambulisha tu juzi, okay sawa. Sio mbaya na yeye akampa kazi na yeye apate riziki. Basi tuite wote wawili. Kwa nini unaniacha mimi na nje ya kukuita wewe kama msanii? Ile ilikuwa ni sherehe ya boyfriend wako. Kwa nini wewe ukuparticipate kama girlfriend? Au wewe pia baada ya kuona upo kwenye mchongo wa kazi ukaamua kuhua kwenda? Ndio hapo sasa yani mimi mwenyewe nilijiuliza kwa nini imekuwa hivi. Nadhani all in all ni makosa yangu. Nimejifunza kutokana na makosa, na watu wengine pia wapate funzo kupitia mimi, wajifunze. Jamani, hivi vitu sio story. Jamani, tukome na tuache. Yani mimi nimekoma. Tuacheni jamani kabisa kuexpose watu wetu, kuwatambulisha, tufiche. Yeah. Una ujumbe la kumalizia? Una ujumbe gani kwa Yami? Sasa ujumbe wote.
ujumbe wa nini sasa? Mimi sio mzazi wake, sio rafiki yake anymore, sina chochote cha kumwambia. Enjoy to good life. Ila kitu ninachoweza kusema, what goes around comes around. Okay. Yeah. Basi mimi nikushukuru. Okay, thank you.